Customer. Hapa tuko na mali, hapa tuko na wali mingi sana. Baia mtoto hii simu, baia mtoto simu. Unaona mtoto anataka simu ndio akate teje wewe. Si leo. Wacha mambo mingi. Wacha. Mtoto si unataka simu? Umeona mtoto anataka simu. Unamlazimishia. Simu, mtoto shika hii, piga. Chukua hiyo, pige. Chukua hii. Hii ni yako. Ona mtoto na simu. Ona mtoto. Customer chukuria mtoto simu. Mtoto anataka. Si unataka hiyo? Umeona mtoto? Acha mambo mingi. Si leo customer. Mtoto anataka. Acha wewe ndio hii, shika hii mtoto. Hii mtoto anataka hii baba. Umeona baba anataka hiyo. Mtoto anataka. Customer ana kiwi. Sasa headphones mtoto, mtoto atako na miaka 5 headphones za nini? Asikiage tamaa. Baba unataka hii? Asikie tamaa. Ndio wezako asimnyime kitu. Baba mrudishie hii. Anataka. Unaona anataka. Hii si anataka. Mimi ndio najua watoto. Wewe rasta si uko na uhuru wa kuweka dread, bwana mtoto asisikie wivu na tamaa. Wacha mabomiki, shika hii. Shika hii. Kura neno. Basi mtoto afundisha mtoto kwa maadili mema. Lakini anataka maadili mema, mpe neno. Pea mtoto neno, acha mambo mingi. Taiba si baba hii, utakuwa unakata nayo maji. Sasa kitu ya maji surely customer. Si ni mtoto ajue kukata maji kama baba yake. Wacha mambo mingi, mtoto anataka hizo vitu na utaki kumpea. Unampea baka. Acha roho baya. Acha roho baya. Unaona mtoto anataka, si unataka baba? Ona. Customer ndeka zako chini. Kaenda basi mchukulie hii. Mchukulie hii basi. Isa ni ya nini shwali? Awana go to my hotel room. Awana ride kira card no more. Hatuna farasi customer haki. Sisi we cannot. Okay. Ona. Ona. Unataka hiyo baba? Ona. Hii. Chukua hii. Chukua hii baba. Hii nimekuachia baba. Sasa hii unataka afanyie nini? Nipatie na 150 key to success. Customer hata kununua success hii. Sisi tuko. Sasa hii na hii corona success itaenda wapi shwali? Shika hii. Shika hii basi. Customer sasa unataka mpaka kujiuza. Utafanya mpaka human trafficking. Basi mimi ni wako basi nichukueni bui. Customer fanyaje, chukua vitu zako. Mimi hatuelewani. Chukua vitu zako. Mrudishie vitu zake. Chukua kitu kweli customer. Si leo haki customer. Shika vitu zako. Mpe vitu zako. Baba acha katilie hizo vitu za wenyewe. Customer sisi itabidi tu tuende tu. Customer tafadhali. Na tutaenda tu hivi sisi customer. Hata kibuni mtaenda basi edeni. Usikue na roho mbaya customer. Edeni huko. Energy Radio.